Sasa nina imani mmeshachagua ni nani atakayetoa nasaha fupi kwa binti, kama mmekabidhi watoto au wenyewe baba wakubwa. Naomba nikabidhi kwenu maiki, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi niliyepewa hii maiki sio kama ni mkubwa, mimi ni wa pili kwa ukubwa. Mkubwa yuko upande wa kushoto. Niko hapa lakini pia na furaha na tukio hili. Na jambo kubwa, nashukuru sana Maturiani na anavyotaja wana Mvomero, nafikiri anajumisha wilaya nzima. Lakini na Morogoro pia, Kilombero, Dar es Salaam, hata na Moshi. Kwa ukweli nimeona ushirikiano wenu au ushirikiano wetu umekuwa ni mkubwa sana. Katika hali ambayo ni ya kawaida, Malkia amepata bahati ya kukubalika na tuseme labda ana kipaji hicho. Mimi ningekuwa kama ananisikia, ningemshauri achukue ubunge, lakini naona kama siasa hapendi, anapenda kuwa na jamii tu, ndio somo lake aliofaulu shuleni. Karibu kaka, endelea na hii swala.